Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi cha jarida la elimu. Mtazamaji, kipindi hiki kinaangazia masuala ya elimu kwa mapana na marefu. Nafahamika kama Aden Ibrahim. Na kama ilivyo kawaida mtazamaji, kipindi hiki leo tumeweza zuru katika mtaa wa Isli hususan maktaba wa Ustadh Abdirahman Muhammad Munya ambaye ni sheikh ama ustadh ambaye anakuwa akitoa tafsiri mbalimbali kwa Quran tukufu, hadithi mbalimbali na mengine mengi ambayo atakuwa akitueleza tu hivi karibuni. Na kabla sijaenda mbali, ni tambulishe mgeni wangu Sheikh Abdirahman, karibu katika kipindi. Asante sana. Shukuru sana Mwana Adan Ibrahim pamoja TV STN TV. Ni katika moja ma TV ambayo kwamba yatangaza habari katika ulimwengu wa dunia na katika nchi hii ambayo kwamba ya Kenya. Nashukuru sana kwa kutembelea katika maktaba yetu. Nashukuru sana kabisa, na mkuwe na roho safi na mkuu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu awabariki katika ambaye kwamba mjadala mnafanyaga. Mwenyezi Mungu awafanyie ambaye kwamba wenye kutangaza habari ifike ambaye kwamba kila mahali itekana ambaye kwamba kufika habari. Naam. Asante sana. Kanda na haya Sheikh, nakupatia mkono wa tahania kwa kutupatia fursa ya kutualika kwa katika ofisi yako. Sheikh, tukianza moja kwa moja, tunajua kama watazamaji wanavyoona nyuma yangu ama nyuma yako kuna vitabu mbalimbali vikiwemo Quran tukufu, hadithi mbalimbali. Sheikh, umejiunga katika ulingo utafsiri mwaka gani? Mara kwanza kujiunga kutafsiria, nilimaliza Qurani, kuhifadhi Qurani nilikuwa na miaka 13. After hapo nikaanza ambaye kwamba ilmu al-halaqa. Naam. Ambaye kwamba katika misikiti mbalimbali katika ulimwengu, katika ndani ya Afrika Mashariki. Naam. Kweli ambaye kwamba nilipitia mashaikh mbalimbali. Naam. Katika lugha mbalimbali. Naam. Vile vile ambaye kwamba nazungumza lugha nyingi tofauti tofauti sana kabisa. Naam. Na Mungu amenibariki, mashaallah. Naam. Na kweli hivyo vitabu ambaye kwamba umegusia ni katika vitabu vya elimu. Katika ambaye kwamba Siratun Nabawiyya, tafsiri ya Qur'an katika mashaikh mbalimbali wenye ambaye kwamba mafasiri wa Qur'an. Yani hatuwezi kuwafupisha majina yao katika kauli hii. Mno Kathir ambaye kwamba tafsiri al-Tabari ambaye kwamba Qurtubi, tafsiri mbalimbali katika mashaikh na vitabu vya elimu tuko navyo mbalimbali katika hadith wa mahatu sita hadith zote katika kauli za maulama. Na katika ambaye kwa vitabu vya fiqh, hadithi, sira, na kila aina ya kitabu katika masala manhaju salaf tuko nayo inshallah. Naam. Kando na haya Sheikh, kuna baadhi ya watu ambao kwa kufikia sasa hawajajua sana ile umuhimu wa kujua lugha mbalimbali, ambapo kwa hivyo sasa wewe unasaidia wengi sana ukiwa tafsiri lugha mbalimbali kufuatia hadith na Quran tukufu. Sheikh, unaweza umekuwa na changamoto gani ukiwa mtu anataka ajue lugha mbalimbali kama unavyojua? Mara kwanza lugha ni kitu ya muhimu sana kabisa. No. Kujua lugha ni kujua dunia. Naam. No. Ukijua lugha ambayo kwamba inakuwa rahisi sana kabisa kutembea ndani ya dunia. Naam. Unaweza enda ende ambayo kwamba nchi yenyewe ambayo kwamba inastahili watu waongee katika lugha hii ambayo kwamba ulienda. Naam. Kuna lugha za international zinazungumzwa katika ulimwengu wa dunia. Naam. Pia ambayo kwamba kuna lugha za kuongea katika nchi moja pekee yake katika ambayo kwamba umeenda, mfano umeenda nchi moja. Na hiyo nchi wenyewe ambayo kwamba wanazungumza hiyo lugha pekee yake. Hawajui lugha nyingine wenyewe ambayo kwamba. Kwa hivyo kujua lugha ni kitu muhimu sana kabisa. Ni rahisi ambaye kwamba kuishi na watu wengi sana kabisa katika ulimwengu wa dunia. Lakini ukijua lugha moja ni rahisi ambaye kwamba uishi na familia moja, kwa sababu wenyewe ambaye kwamba wanajua lugha hiyo moja pekee yake. Kwa hivyo niseme ambaye kwamba amanihimize ulimwengu wa vijana na ulimwengu ambaye kwamba wa Afrika Mashariki, kujua lugha mbalimbali ni muhimu sana kabisa. Na itarahisisha sana kabisa kutafsiria vitu mbalimbali. Na ukweli ambaye kwamba unapata changamoto mbalimbali kujua kitu mara kwanza, mfano ukitaka kujua elimu yani hususan yani ujue katika lugha moja. Naam. Kujua lugha ni tabu, utapata tabu mbalimbali. Mara nyingine unakuta ambaye kwamba unajitusi, mara unatusi watu. Hivyo hivyo ndio utaelewa ambaye kwamba kuongea na pia wakikuchekelea. Kuchekelea. Lakini unajua ukiongea neno mara kwanza moja, mtu akikucheka
Mara kwanza unafurahi sana, mara kwanza unakasirika, lakini mara pili unamuuliza kwa nini umencheka. Naam. Mtu mwenye ambaye kwamba kutafuta lugha. Naam. Anauliza mbona umencheka? Anakuambia vile umetamka sio hivyo. Ni vipi sasa? Nakwambia ni hivi na hivi. Hapo ulipata pointi. Lakini mara kwanza umechekwa. Ya pili ambaye kwamba ukapata elimu. Naam. Hii ambaye kwamba ni kitu muhimu sana kabisa. Lakini mtu mwenye hataki elimu, hataki lugha, kujua lugha, ukimcheka hivyo anakasirika, anaanza kumwambia kwamba kutupulia tu mawe, sijui kusema hivi, kwa nini umencheka, kwa mimi umefanya hivi, unanitusi, hapana. Nasema ukichekwa, unajua mengi sana kabisa katika nani ya lugha. Kabisa. Naam, kando na kuwa kujua lugha mbalimbali, Sheikh, ni si rahisi sana venye umetueleza sasa hivi. Umechukua muda gani kujua lugha hizi, ikiwa ni lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili, Kisomali na lugha mengine mengi ambayo unavyojua? Umechukua mwaka ama ni miezi? Hebu ukitueleza na ukieleza mtazamaji ambaye kwa hivi sasa angetaka ajue lugha kama wewe. Ukweli katika lugha umechukua muda. Najua lugha yenyewe ambayo kwamba ulizaliwa nayo unaijua vizuri sana kabisa. Kabisa. Lakini lugha nyingine ambayo kwamba sio yenyewe ambayo kwamba ulizaliwa inachukua muda, karibu miaka miwili, miaka mitatu. Lakini pia bwana Adam inategemea. Kabisa. Na pale unaishi kama kuna watu wenye nazungumza hii lugha sana kabisa. Naam. Ambayo kwamba ni rahisi sana kabisa kujua hii lugha. Naam. Kama vile nilikwambia ama nilikwambia kwa hadithi, nimepitia mashaka mbalimbali kusomesha mimi. Naam. Mashaka mbalimbali sana kabisa katika Afrika Mashariki. And mara kwanza kitu imenirahisisha mimi nijue lugha. Mimi nimesoma sana vitabu vile vya lugha. Naam. Vile ambavyo kwamba vinazungumza kama ni Kiswahili, kama ni lugha nyingine ambayo kwamba Kiarabu, kama ni Kiingereza ama kama ambayo kwamba ni Kisoni, ni Kisomali. Yaani nimetumia sana dictionary. Kwa kuongea na watu, ni na jamii za watu, na tunasali pamoja msikiti mmoja, madrasa tunasoma pamoja, katika klasi zetu, katika ambayo kwamba masomo tunasoma pamoja. Sasa inabidi ambaye kwamba vile naishi na wanafunzi mbalimbali katika Afrika Mashariki wanaongea lugha mbalimbali kama katika Afrika. Inarahisisha sana kabisa ujue haraka hiyo lugha. Unazungumze nao, pia ujue mila zao ambaye kwamba vile zinakuaga. Lakini kama kila lugha imechukua muda gapi? Muda gani ambaye kwamba katika lugha haipiti zaidi ya miaka miwili. Ndio. Naam, ulimwengu umebadilika sana, maana ulimwengu haikai mahali moja ama nyingine, kila kukicha kwa teknolojia mbalimbali huwa zinakuja. Je, mkifunza wanafunzi wenu pengine mnaweza tumia teknolojia gani? Ni ile kwa karatasi na kalamu ama kuna mbinu nyingine yote ambayo unaweza tumia? Sasa hivi ulimwengu ulikuwa ni ulimwengu wa teknolojia. Na tunatumia kufundisha watu kwa kutumia ambaye kwamba mitandao mbalimbali. Mara kwanza tunafundisha katika ambaye kwamba mtandao unaitwa Skype. Skype. Skype ambaye kwamba video call. Kijamii. Kijamii ambaye kwamba inakuwa na group call. Naam. Inakuwa na personal call. Ambaye kwamba tunaongea na watu mbalimbali katika ulimwengu wa dunia. Naam. Ambaye kwamba tunashomesha wanafunzi katika Quran, lugha, yani ambaye kwamba hadith. Pia mawaidha pia yanapitishwa katika ambaye kwamba Skype. No. Kila ambaye mashaka mbalimbali. Mm-hmm. Na vile vile tunatumia katika mtandao wa Facebook. No. Mtandao wa jamii ambaye kwamba leo ukiweka kitu sasa hivi ulimwengu mzima watu wanaona ambaye kwamba umeweka nini. Kamis. Na kitu ambaye kwamba umeweka kinazungumza nini. No. Mtandao wa pili ambaye kwamba tunatumia ni YouTube. Mm-hmm. Ambaye kwamba tunakuwa na YouTube ambaye kwamba maalum. Mm-hmm. African Islamic Media YouTube channel yetu. Mm-hmm. Ambaye kwamba inakuwa na mashehe mbalimbali. Yaani ambaye kwamba inashikiliwa na mashehe mbalimbali. Kwa hivyo kila shehe katika East Africa, mashehe yetu ambaye kwamba tunajua wanaweza ongea na watu vizuri sana kabisa. Wanaweza fikisha dawa vizuri sana kabisa. Yaani hawana utata kupitia dawa. Katika YouTube ambaye kwamba unawapata katika YouTube yetu inshallah taala. Na kando na kuwa mtandao mbalimbali zikiwemo mtandao ya kijamii hususan Facebook, ile umetueleza YouTube na Skype, ni vigumu sana Sheikh wakati mtu yupo ndani ya darasani akisoma na mwalimu yuko pale, mwanafunzi yako makini kunukuu ile maandishi ya mwalimu, ndio hivyo basi inawezesha mwanafunzi aelewe sana. Lakini Sheikh, ni ngumu sana mtu ambaye yuko mbali ama yuko uaibuni
asome kitu kutoka mtandao ama ukitumia Skype. Ni changamoto zipi mnazipitia wakati ambapo mwanafunzi amekosea maandishi ama amekosea swali moja au lingine, huwa mnazifuatia utaratibu gani? En ukweli changamoto zipo bwana Adam. Mfano changamoto za kamba kwa mazipo ni kupitia ambapo kwa mtandao. Na. Mtandao yenyewe ambapo tunatumia ni kitu kinaitwa ambapo kwa internet. Kabisa. Niza kuta internet zetu sisi Afrika hapa ni ndogo sana kabisa. Hazina power kama zile ambapo kwa za Ulaya ama za Marekani ama si useme kama za nchi zote mbalimbali katika nchi za ambapo kwa za Magharibi. Na. Wanakuwa na internet ambapo kwamba high speed, high quality na high ambapo kwamba yani tuseme ziko sawa. Mara nyingine unapata ambapo kwamba sisi ambapo kwamba yani internet yetu iko chini, labda kunanyesha, kuna kuna mvua kabisa. Na ambaye kwamba utasema ama utakuta mwingine laptop ambaye kwamba stima yenyewe umeme umeenda na umekatika. Changamoto sana. Changamoto ziko nyingi sana kabisa. Mm-hmm. Ya pili, mwanafunzi anasoma kukupitia ambaye kwamba kompyuta. Na. Ambaye kwamba mwalimu akikasirika. Na. Ama mwanafunzi ambaye kwamba ukiona anafanya kosa, uwezi mchapa. Ni vigumu sana. Ukichapa unapasua kompyuta lako. Sawa, hata ni shida, maana anaweza katiza ile mtandao. Ndio, ni mtandao. Ama unaweza ukikasirika mwalimu kusikua fimbo mchape mtoto. Unaweza pasua kompyuta lako ambaye kwamba mtoto mmoja ambaye kwamba hajapata fimbo yote. No. Ya pili, tunapata changamoto ni wakati ambaye kwamba tunawasomesha watu. Yuko difference. Unajua sasa hivi ambaye Afrika hapa mchana, unakuta Ulaya ambaye kwamba sasa ni usiku ama ni asubuhi. No. Yaani muda ambaye kwamba hauko pamoja. Naam. Lakini changamoto unapata ni changamoto kama hizi ambapo kwamba wakati unakuza kuwa ambapo kwamba kwao Ulaya ni saa 9 mchana. Naam. Ama ni saa 10 ambapo kwamba jioni. Na pengine hapa ni usiku sana kabisa, karibu saa 8, karibu saa 7, karibu saa 9 usiku, na wewe pia ambapo kwamba rahisi. Tunapata changamoto kweli ya usingizi ambapo kwamba unakuwa mtu usiku halali na lala mchana. Changamoto zipo mbalimbali. Lakini bora wa vijana wetu wa Kiislamu wasipotee. Ambaye kwamba ndo tunapatia ambaye kwamba kwa kupitia dawa mtandaoni. So doctor, na kuna baadhi ya vitabu tunaziona hapa ni Quran tukufu. Kana na Quran tukufu kuna hadithi zingine mbalimbali kama umevyoitaja kwa hivi sasa. She, kuna hadithi hizi mtu ujua ni kama Qurani ama lazima ujue Qurani ndio sasa ukuje ujue hadithi? Mara kwanza elimu bwana Adam ambaye kwamba ni kujua Qur'ani first. Kabisa. Na elimu ambaye kwamba mwanadamu wakati ametoka kwa tumbo la mama yake hajui chochote. Na. Anajua kati ambaye kwamba alikuja ndani ya ardhi ya dunia. Na. And ukweli mwanadamu na alitoka tumboni mama yake, lakini akikuja duniani hapa ndo anajua mengi katika elimu mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu anatuambia ambaye kwamba yani wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waj'ala lakum as-sam'a wal-absara wal-afida la'allakum tashkurun. Mungu anasema mbele kwamba niliwatoa katika matumbo ya mama zenu hamko mnajua chochote, lakini kama nikawafanya waj'ala lakum as-sam'a wal-absara, yani kusikia na kuona na kuongea, hiyo ambaye kwamba Mungu anasema nilifanya kwa uwezo wangu, mnafahamu nishukuru mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ambaye kwamba anafaa kuwa na elimu. Naam. Hii elimu hii ambaye kwamba tulichukua kwa baba yetu Adamu, ambaye kwamba tumerithi kwa baba yetu Adamu. Naam. Adamu ambaye kwamba wakati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuumba mwanadamu. Yaani akaambia malaika ambaye kwamba nataka kuumba viumbe vingine vitakuwa ambaye kwamba vinaishi chini ya ardhi. Wa malaika ukweli akatoa hoja yao. Akasema Mwenyezi Mungu ambaye kwamba utaomba watu ambaye kwamba unyanamwaga damu, watauana, watafanya maasi chini ya ardhi hii. Na. Mungu mwisho akafupisha akasema kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun. Na. Mimi najua ambaye kwamba kile nyinyi hamjui. Najua zaidi sana kabisa. Na ukweli sababu hiyo Mungu ambaye kwamba alituumbia sisi wanadamu ni nyingi tu. Kumabudu Mungu kweli. Kati yetu ambaye kwamba kutoke manabi, kutoke mashehe, kutoke maustad, kutoke watu wenye kusikiliza mawaidha na wenye ambaye kwamba kutoa mawaidha. Naam. Na pia tujue elimu mbalimbali, elimu ya dini. Naam, Sheikh, ni wengi wanasema kwamba mimi nikiwa mkubwa sasa. Wengi wanasema kwenda duksi ama kwenda madarasa ama shule ni ngumu sana. Maana wanasema kwamba wao si watoto.
wengine ni wazazi. Je, ni ungewasihi vipi waje ili angalau wao pia wajue mengi ambayo yanafungamana katika ile Qur'an, ile hadith ama ile elimu nyingine yote ambapo mtu anapata taaluma? En bwana Adam ambaye kwamba ni kujua elimu haitaikana ambaye kwamba ukwe mtu mzima ukwe mdogo. Mara kwanza ujue ni elimu gani mara kwanza inafaa kusoma ama kujua. Elimu mara kwanza kujua kufahamu, ujue elimu ule mwenye amekuumba. Umjue mwenye ambaye kwamba alikuumbia kwa sababu gani? Ya pili ambaye kwamba sababu gani ulikuja katika duniani hapo fanye nini? Ya pili ambaye kwamba mwenye alikuumba yuko wapi? Ya tatu ambaye kwamba wewe sababu uliumbwa unafaa utekeleze nini katika ndani ya ardhi hii? Mara kwanza elimu ya kwanza ndio hii. Hii haitaikani ambaye kwamba ama hiyo haitahitaji mtoto peke yake. Inataka mtu ukue mtu mzima na mwenye ambaye kwamba nywele zako zikuwe ambaye kwamba nyeupe ama zikuwe nyeusi, ni lazima ujue yule alikuumba mara kwanza first. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad alayhi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jua, jifundishe ambaye kwamba fahamu yule ambaye kwamba hakuna Mwenyezi Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Mara kwanza ujue mwenye alikuumba ni nani. Alafu ya pili ujue yuko wapi. Leo bwana Adam tunapata watu wanakuambia kwamba Allahu mujudu fi kulli makan. Naam. Mwenyezi Mungu yupo kila mahali. Naam. Hii kauli ni kauli batil. Baadhi ya maulama katika fuqaha wanasema kwamba huyo mtu akitamka hivi akiamini hivi ambaye kwamba ni katika ambaye kwamba alikufuru kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Mungu yupo kila mahali. Naam. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yuko Allahu fawqa al-arshi. Ar-Rahman al-arsh istawa. Mwenyezi Mungu yuko kwa arshi yake. Juu ya arshi yake. Lakini Mwenyezi Mungu anatuona sisi kwa dhata kwa ilmu yake. Anatusikiza sisi ambaye kwamba kwa dhata yake. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuwa ndani ya ofisi yangu hii ekae hapa. Mfano sasa mwanadamu tukusema ambaye kwamba umeme umekatika. Tuko ndani ya giza na Mungu naye ako giza. Viumbe vyake vingine ambaye kwamba hawaoni. Inakuwa ni kauli batil. Ama mfano ambaye kwamba maktaba hii tu ambaye kwamba kulizuka ambaye kwamba umeme ama kulizuka ambaye kwamba katika maji yaliingia ndani ya maktaba na Mungu naye ambaye kwamba anakuwa ambaye kwamba alipatwa na umeme, amepatwa na shoti ya umeme, hii itakuwa ni kauli batil. Mungu yupo kila mahali. Mungu yupo fasi moja peke yake na Mungu yuko katika juu ya arshi yake. Kwa watu wengi mara kwanza unakuta mtu ni profesa, lakini profesa mwenyewe ukitaka toka university gani kuwa profesa gani? Lakini kama wewe ni profesa hata hujui Mungu vile anaabudu, wala hujui Mungu ambaye kwamba yuko wapi. Wewe ni profesa kio unasema ambaye kwamba Mungu ambaye kwamba yuko ndani ya gari yangu. Na nasema ambaye kwamba wewe hujasoma bado. Kusoma sio ambaye kwamba uko na profesa. Kusoma ni kujua Mungu alikuabudia kwa sababu gani. Na Mwenyezi Mungu yuko wapi? Naam. Na, kando na haya mwalimu, kuna baadhi wengi ambao walijua vile umetuelezea, umesomesha. Naam. Ni utaratibu gani huwa mnafuata wakati mwanafunzi anajiunga? Kuna wengine walikuwa wanaendelea masomoni. Je, kuna utaratibu upi mtu anapitia? Utaratibu ambaye kwamba kupitia mara ya kwanza mashehe ambaye kwamba sisi kama mashehe tunahimiza. Tunahimiza katika ambaye kwamba ulimwengu wa Kiislamu. First time mwana mtoto apelekwe madrasa ya Kiislamu. Ahifadhi Qur'an. Asomeshwe Qur'ani, itulie kichwa chake. Akihifadhi Qur'ani mtoto ambaye kwamba tunaanza kitu naye kama kitabu ambaye kwamba durusul fiqh, ilmu al-halaq. Anaanzia kitabu cha fiqh ambaye kwamba amevitao vya lugha, ajue nahwi ya chara ambaye kwamba ya Kiarabu. Pia ambaye kwamba akitoka hapa tunampeleka katika vitabu vidogo vidogo vile vya hadithi. Tuseme ambaye kwamba 40 tunaenda paka juu paka tumfikishe Bukhari. Ambe kwamba ajue hifadhi kila masala. Paka ajue kwamba kila hadithi sana yake, mwaka wake, ambe kwamba hadathana paka fikie hadithi yenyewe ambe kwamba ilitoka kwa sababu gani.
utaratibu mara kwanza unakuwa ni ngazi. Elimu ni ngazi. And ni kama vile ambaye kwamba uwezi panda gorofa, uanzie ambaye kwamba ngazi ya saba na unaruka ya kwanza paka ya tano, hapana. Unaanza ambaye kwamba ngazi ya kwanza unapanda, unapanda, unapanda. Unasema miti ukwea chini, mtu ukwea mti chini maana uwezi pandia juu. Pana juu ndio. Sasa unakuta mtu tatizo la leo ambaye kwamba baadhi ya vijana wetu wa leo. Ambaye kwamba unakuta mtu anasoma Bukhari. Qurani yenyewe ambaye kwamba hajahifadhi. Unakuta mtu ambaye kwamba, na kuna kauli nyingi katika za maulama ambaye kwamba walitangulia katika sisi mbele yetu, wako na vitabu vingi tunasoma vitabu vao katika stories zao. Hata hakukua na kubali ingine mtu kama hajahifadhi Qur'an aingie elimu nyingine. Mara kwanza first time mnasema kwa Qur'an ndio kwanza. First ya ndio chekechea ya Muislamu ni Qur'an. Yani asome Qur'an. Yani ahifadhi after aende stage ya pili ambaye kwamba yani fiqi, aende ambaye kwamba yani lugha, aende hivi hadith, afike mbele ambaye kwamba pika bwe kiwango ambaye kwamba mwenyewe cha kujipeleka mwenyewe kufanya bahthi mwenyewe ambaye kwamba akimaliza hii pia Islamic pia inakuwa ambaye kwamba na Adam ambaye kwamba inakuwa kama scholarship scholar ambaye kwamba za kawaida kama za primary. Skola pia inakuwa ambaye kwamba na skala ambaye kwamba ya chini. Mfano tuseme kama mtoto ukimpeleka sasa ambaye kwamba shule, ambaye kwamba anasoma shule, anapelekwa ambaye kwamba yani living school. Yambe chekechea. Sisi ambaye kwamba tunasema ambaye kwamba hii mtoto bado ako kwa katika hingat. Ukisikia hingat ni living school. Ya mtoto ako ambaye kwamba mwanzo wa klasi. Ako ambaye kwamba hingat. Anajua kuandika vile ambaye kwamba hingat ya Qur'an vile inakuwa ambaye kwamba katika ni ajue vizuri. Akafika shikali jambi la primary. Ni mtu ambaye kwamba anaanza kuingia tayari juzu ama anaendelea mbele. Primary ambaye kwamba juzu tawara ni juzu ya hivyo anaendelea hivyo hivyo paka juzu 30. Akimaliza 30 akihifadhi. Maana hapa inamaanisha mtoto ambaye kwamba alifika class 8. Ambaye kwamba primary alimaliza primary. After primary anaenda wapi? Anaenda ambaye kwamba secondary. Sekondari pia anaanza ambaye kwamba vitabu vingine katika ilmu nyingine ambaye kwamba kuhifadhi. Akamaliza hivyo pale pepe secondary tuna ambaye sisi Waislamu ambaye kwamba tunaita ambaye kwamba thanawi. After thanawi hapa mtoto anapelekwa ambaye kwamba university. Hata university inategemea ambaye kwamba anasomea nini. Kuna watu wanasomea lugha, kuna wanasomea ambaye kwamba hadith, kuna ambaye kwamba anasomea ambaye kwamba sira, kuna wanasomea fiqi, kuna wanasomea ulumu al-Qur'an, kuna wanasomea tafsir, kuna ambaye kwamba anasomea katika ambaye kwamba yani waqi al-yawm kitu gani leo ambaye kwamba kina katika nini. Kuna mtu mwingine anasomea fatawa za maulama peke yake. Kwa hivyo university pia zinakuwa ambaye kwamba position tofauti sana kabisa katika ndani ya Uislamu pia. Na mtu ambaye tayari kwa hivi sasa anataka anze kazi ambayo unayofanya wewe, hususan ungewa msihi vipi? Maana siku hizi ulimwengu umebadilika, ukiona taifa katika kanda za Afrika Mashariki ujira ni adimu sana hususan humu nchini. Je, ungoe si vipi ili angalau wengine pengine wanatafuta ajira, je kazi hii inakulipa? Mara kwanza elimu ya dawa ya Kiislamu hailipi. Malipo ni kwa Mungu kabisa. Hakuna shekhe ambaye kwamba katika Afrika Mashariki au mashekhe katika sijajua mashekhe Kiarabu mimi ambaye kwamba wenye nchi zao nchi za Kiislamu wanategemea ambaye kwamba na government yao sijajua. Lakini kama sisi hapa Afrika Mashariki tena wa Afrika wote hakuna shekhe analipo na government. Wala hakuna shekhe ambaye kwamba analipo na wananchi. Elimu ambaye kwamba ya kutangaza dini dawa ni free. Ambaye kwamba katika misikitini mashekhe wengi wamekaa msikitini. Wanakosa wengine leo wa vijana hata kuwasomesha. Kila magharib, kila dhuhur, kila baada ya asr unapata ambaye kwamba mashekhe amekaa katika halaka. Halaka ni free, kuna mtu ambaye kwamba alipishwa pesa. Wewe tutoa muda wako wa kufika pale msikitini. Wewe tutoa muda wako ambaye kwamba yanatoa nauli yako kununua kitabu kile. Kila kitabu ambaye kwamba ni gharama shekhe. Kuna kitabu ambaye hapa tukunavyo vitabu ambaye kwamba vya $500. Ambaye kwamba tuko na vitabu vya $400, tuna vitabu ambaye kwamba vya $300, vya $150. Takriban ni sema kama pesa ya Kenya. Tuko na kitabu hapa mfano inauzwa ambaye kwamba sokoni tumenunua ambaye kwamba kwa 1050 ya Kenya. Unakuta kuna kitabu ambaye kwamba tumekinunua ambaye kwamba 1025 ya Kenya. Kabisa. Unakuta 1030.
Na hivyo ambayo kwamba vitabu vote, kununua vitabu, maana kuna maanisha ambayo kwamba wewe uko tayari na kusoma. Kabisa. Na ukweli ambayo kwamba ukinunua kitabu, mara kwanza unafikiri hii gharama nimetoa katika kitabu nimekinunulia. Mm-hmm. Ni pesa nyingi sana kabisa. Mm-hmm. Lakini kwa hivyo kitabu nimekinunua nikiweke nyumbani ama nisome? Nisome. Basi lazima ujue ambayo kwamba ndani ya kitabu kuna nini kinazungumza kitabu kenyewe. Na kuna wengine pia wakitaka kuwa kusoma Qur'an ama hadithi zingine vile umesema kabisa, kuna baadhi za vitabu ambavyo gharama yao ni nyingi sana. Kama mtu hana pesa ama pengine anaweza pata kwa mtandao kiparuzo paruzo pengine ile tofuti wenu ama tofuti wa maktaba ingine ulimwenguni. Je, kuna aina yote ambayo mtu anaweza pata hizi vitabu kwa mtandao? Ukweli siku hizi Adam kuna teknolojia imerahisisha sana kabisa. Kabisa. And ukweli kila kitabu sasa hivi hapa tuko navyo hapa. Atukiangalia katika Google na vipata vitabu vipo online. Na. Vingine ambavyo kama vipo vitaki ambavyo kwamba download. Na download ambavyo sio pesa. Na download ambavyo kwamba unasoma kawaida. Kabisa. And ukweli vitabu hivi huwezi enda msikitini na simu ama na iPad ambayo kwamba usomee ndani ya iPad. Huko wengine wakisomea kitabu ama vitabu vingine vya Qur'ani. Ya. Yanafaa katika mbekomba. Mara nyingine ambaye kwamba Sheikh anatafsiria kauli. Hii kauli ambaye kwamba katika lugha inakuwa ngumu sana kabisa. Unachukua kalamu yako katika hii kitabu chako uko nacho ambaye kwamba unafungua kitoko unaweka mistari, alafu unaandika katika neno rahisi ambaye kwamba wewe mwenyewe inafaa ambaye kwamba yani kuitafsiria. Lakini hata iPad uwezo andika juu yake. Wala simu uwezo andika juu yake. Naam. Ya pili ukweli katika changamoto nyingine katika wanafunzi wengi wanataka kusoma. Na kivitabu vya kununua pesa za kununua vitabu hawana. Kabisa. Kama unaweza pata mfadhili na wako wafadhili wa kutoa pesa. Unapata mfata mtu anakuwa anakuambia wewe unataka kusoma kweli? Basi kitabu nakipenda na kununulia. Naam. Mimi vitabu ninavyoona hapa viko hapa vote sijatoa pesa zangu mwenyewe. Nimenunuliwa na watu. Wafadhili. Wafadhili. Mimi ndakuta mtu maskini ambaye kwamba nakwambia shekhe hiki kitabu mama yangu ambaye kwamba namtolea sadaka. Kabisa. Shekhe ambaye kwamba nunua kitu ya maana ambaye kwamba namtunua kitabu. Tunaita kwa maktaba. Mashekhe wengine wanakuja hapa nasoma napata ajira kwa Mwenyezi Mungu. Kabisa. Mara nyingine kitabu mwenyewe mimi nakipenda. No. Najua mtu mfano kwa Marekani. Yeah. Ama yuko Canada namfahamu mtu namjua fulani nampigia simu. Mm-hmm. Namba ndugu yangu na kuna kitabu fulani nakipenda sana kabisa na uwezo sina. So unaweza nisaidia kitabu kununulia? Ndiyo, kuna wengine anakuambia ndiyo na kununulia Sheikh. Mm-hmm. Sina kitabu cha kusomea na kununulia. Wananunulia wengi sana. Na. Kwa ufupi niseme hivi vitabu vingi nimeuliwa na watu wafadhili. Kwa mfano kwa ufupi ni kama unataka kusoma pia lazima ukue na ari. Si ati unasema kwani pesa hakuna, kazi sina na kuna baadhi changamoto zipo lakini venye unatueleza wa mtu anaweza tumia hiyo njia ili angalau apate vitabu vya kusomea. Sha kando na kuwa mtafsiri na kujua lugha mbalimbali kuna umewahi jaribu ama kuwa mwandishi wa vitabu hivi? Ukweli kuna kitabu sasa hivi naandika. Kuna chuo fulani nasoma ambaye kwamba bado sijamaliza. Naam. Wametutuma vitabu fulani kila mtu ambaye kwamba atunge kitabu chake mwenyewe. Kabisa. Lakini cha elimu ya Kiislamu. Kabisa. Kuna kitabu ambacho kwamba sasa inaandika kwa Kiarabu pia na tafsiri ya lugha nyingine. Naam, jina lake. Jina lake ambacho kwamba yani kaifa taarifu al-ahwal al-yawm. Okay. Mtajuaje ambacho kwamba katika ambacho kwamba hali ya leo mtajuaje? Naam. Ambacho kwamba na hali ya kesho mtajuaje? Ndio maudhui. Maudhui. Ambacho kama kitabu. Kwa hivyo utapata ambacho kwamba hali ya leo kabla uko duniani na. Ufanye nini na. Baadaye kesho na. Utapata nini na. Kwa Mwenyezi Mungu na. Na Mwenyezi Mungu katika ndani ya Qur'ani aliahidi nini ufanye mwema katika duniani akhera tukufika kiyama atakupea nini pia yote ambayo kwamba utapata katika ndani ya kitabu hii. Mm-hmm. Lakini bado sijamaliza bado naandika pole pole bado nafikia bado karibu niko na miezi minne. Bado sijamaliza bado. Naam, shukrani sana. Unaweza tuelezea pindi tu kitabu chako kikuwa tayari nasi pia tusome. Sheikh, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba mtu hawezi somea dini na pamoja na ile elimu nyingine kama ile elimu ya kusomea taaluma zingine kama uhandisi, wanahabari,
kuwa mwalimu. Je, kama mtu anataka asome zote mbili, ni ngumu sana ama ni changamoto ipi pengine kama wewe umejaribu? Adam, kuna utafiti ulifanyika katika maulama makubwa sana kabisa walifanya. Kabisa. Utafiti ulisemekana ambaye kwamba mtu akijua Qur'an akihifadhi, kila lugha yote itakuwa takhfifu kwake. Naam. Kitaka kuwe Kiingereza, Kichina, nini, Kifaransa, ambaye kwamba Kihispania anaweza ongea. Lakini fast kama ajua Qur'an. Yaani Qur'an inasababisha ambaye kwamba ujue vitu vingi na vingi sana kabisa. Kabisa. Kwa sababu Qur'an ina kichapo. Kabisa. Toto chapwe. Qur'an ambaye kwamba iko na ambaye kwamba na ambaye kwamba njaa, changamoto mbalimbali katika nani ya kalasi utapata. Na. Kwa hivyo kama umezoea kusoma Qur'an, changamoto ya Qur'an ulipitia tangu hii nyingine rahisi sana kabisa. Unaweza jua. Mimi ambaye kwamba sikukuwa najua lugha zingine. Naam. Lakini nikasoma Qur'an na lugha yetu ya nyumbani, nikaongea lugha ya nyumbani, nikapanda pole pole, nikaja sasa inaongea lugha nyingi, karibu naongea lugha tano. Katika ambaye kwamba katika nani Afrika Mashariki zingine zinaongelewa. Sasa inasababisha mtu ambaye kwamba mimi nasemaga sometime nyingine nasemaga ambaye kwamba usijivunje nia. Yaani useme mimi ambaye kwamba hapa nimefikia hapo kiwango hichi. Naam. Siwezi jua chochote. Naam. Sema nitajua. Hakuna mtu amezaliwa ambaye kwamba akona elimu. Ndio maana wengi wakivunjika tu moyo huwa wanajihusisha mambo nyingine. Yeah. Nakuta mtu ambaye kwamba alitangulia vizuri sana kabisa. Amefika katikati ambaye kwamba akavunjika moyo akasema ambaye kwamba ah bwana wewe huwezi kuwa ambaye kwamba yani profesa ama huwezi kuwa ambaye kwamba uchukue shahada ya bachelor ama degree kwa sababu gani yani huna uwezo wala huna time yako imepita nakuta ambaye kwamba anaanza ulevi anaanza ambaye kwamba kuwa mhalifu akanakuwa ambaye kwamba kuharibu nchi yake ama kwamba anaharibu government yake ambaye kwamba anategemea maisha yake yote ambaye kwamba alikuwa analindwa nakuta ambaye kwamba anaharibu mali za watu anakuwa mhalifu anakuwa ambaye kwamba mvuta bangi mhalifu mbalimbali nakuta ambaye kwamba mtu mwenye ambaye kwamba alianzishwa vizuri sana kabisa mwisho aendelee na kuanzishwa vile vizuri mema aliyofanywa wazazi wake anaacha katikati kwa sababu ambaye kwamba ya kuvunjika moyo nasema wa vijana na wasichana msivunjike moyo kama hauna ambaye kwamba spidi ama hauna nauli ama hauna nini omba Mungu. Utapata mfadhili kukuambia songesha mbele elimu yako mimi nitakulipia. Naam. Utapata ambaye kwamba ni kampuni fulani kukuambia mimi nitakusomesha. Naam. Lakini usivunjike moyo. Jitahidi. Enda shule, utakambia kwamba ukose mkate ama ukitaka ukose ambaye kwamba mkate wa buffalo ama ukitaka lakini enda shule. Naam. Fika mara kwanza. Naam. Upate mawili matatu. Baadaye ambaye kwamba utapata ambaye kwamba utafikia kiwango. Yaani elimu inaingia pole pole, huwezi ingia mara moja. Hakuna mtu amezaliwa ni profesa. Hakuna mtu amezaliwa kama vile nimesema kwa Allahu yakhruju min butuni ummahatikum. Yaani Mungu ameatoa katika ndani ya matumbo ya mama zenu, amkuwa mnajua chochote. Lakini leo utakuta mtu ni profesa, amejitahidi sana kabisa. Ametoa wakati wake, yaani amepoteza muda wake. Lakini vijana wengi leo unakuta ambaye kwamba katika misikiti nyingine iko na mashehe mbalimbali wanatoa daa mbalimbali mashehe wako katika halaka wamejaa wanakosa wanafunzi wenye kuwasikiliza mashehe wenye ambaye kwamba kufuata kuchukua elimu elimu ni mirathi yani dahali tuseme ambaye kwamba Mtume Muhammad anatuambia kwamba al ulama warathul anbiya maulama amekuwa wamerithi manabi lam yurithu dirham wala dinaran manabi hakuwarithi ambaye kwamba dinari ni katika aina ya fedha katika za Kiarabu. Naam. Ambe kwamba dirham na vile vile ni kama sasa hivyo. Naam. Sasa lakini maulama wa maarifa manabi katika ilmu. Naam. Je, shekhe kama sahi yupo ambe kwamba katika halaka. Naam. Anatoa darasa, anatoa mada mbali tofauti. Akikosa mtu akimsikiliza shekhe. Naam. Na shekhe akifariki hivi na ilmu yake kama haijamirathiwa na mtu yote. Naam. Itakuwa ambe kwamba ni hasara katika ulimwengu wa Kiislamu na ni hasara katika jamii na katika nchi ambayo kwamba huyo shekhe ambaye kwamba anakuaga. Kwa hivyo tunasema wa vijana waje katika misikitini. Waje katika madrasa. Na mkijua madrasa, mkimaliza Qur'an, mkihifadhi Qur'an, muende katika ambayo kwamba lugha mbalimbali. Mfano Kiingereza, pia uende shule. Kiingereza ukienda jua yani ambayo kwamba itakuwa rahisi sana kabisa kusafiri katika ulimwengu wa dunia. Itakuwa rahisi sana kupata kazi ambayo kwamba unajua Qur'ani
na unajua ambe kwamba yani lugha nyingine. Bwana Adam, leo unapata watu wengi sana kabisa. Nakuta mtu ambe kwamba anaitwa profesa. Naam. Lakini hajahifadhi Qur'an, hajawahi soma shule, hajawahi ambe kwamba yeye na madrasa, hajui Mungu anaabudu vipi. Nasema ambe kwamba ni hasara yule profesa na hujui kuabudu Mungu. Naam. Asante sana, shukran sana Sheikh Abdulrahman Mahmud Muya kwa wakati umetupatia katika maktaba yako ama ofisi yako, na kupatia nashukuru sana kwa pamoja na mpiga picha wangu ambaye alikuwa ametusaidia kupiga picha katika kipindi hiki. Mtazamaji, sina budi ila tu kutamatisha na wanasema kwamba mwenye budi basi hubidi, ama lisilo budi hutendwa. Tumefika tamati na kutarakia usiku mwema. Maasalamu.